Mothe wa iyo farafara ini ya Naivasha guthie mae mahio kaunti ya Naikuru gwatindire nditimurano gatagati ka muingi na maabitha a borithi. Muingi wa Naivasha ugitete ikuu cia ategi iria thamaki iria-ini ria Naivasha magikuruhania arangiri iria-ini riri na ikuu ici. We want exact him because there are some body parts and more so at the back of the head. I've observed that that person, the young guy, had been hurt at the back of the head. The other one has some puncture on the front part of his face. We want to know, is it a blunt object? Was they run over using the speedboats? No, the kuigiri thutha wa muingi kurungana kiama kia ategi ya thamaki iria-ini ria Naivasha nikio beach management units nikiyumiritie gutetera arangiri aya gikiuga ikuu ici ciaumanire na mutino wa gutoberera iria-ini no indi ti kuragwo. Vijana wetu ambapo wanatafuta maisha ama riziki, tutumie legal means. Kwa sababu recently tuko na mashua zenye zinaweza accommodate kwa beaches. Kumbuka kila beach tuko na landing ine ambapo tunaweza ajiri all those youth depending on how they will organize themselves. Matogore tioni mwikiririgiti wa Pororanga maugite ategi eri aya aria Amerika gukuwa marakoretwo magikuruhania na utegi wa thamaki mugaru na wa thomwe na wa kihoto. Akiongerera ati mutino uyu wahanikire mathaini ma utuku na gutiari na maabitha kuhura muriungu kumana na huho na mbura nene iria yauraga. Hakuna mtu yeyote ameruhusiwa kuingia kwa maji usiku, na kuingia kwa maji usiku tulifunga kwa sababu ya jambo fulani. Kitu ya kwanza tunajua usiku vivoko na nyati uwe unatembea kwa maji, na pia upepo inakuwa kali sana usiku. Kwa hivyo tuliona watu wetu wanapata shida mingi sana kwa maji, na ndio tunasema tulisema kama viongozi ya kwamba mambo ya night fishing inakuwa bank. Miario ya urang ni kilito hinya ni mwadiki munene wa orumwe uyu Grace Nyambura na ulia utetetie kuongerereka kwa namba ya ategi ya thamaki mugaru na watho. Na wale vijana wakifanya vituko usiku wanasema ni Kenya Coast Guards, ni vizuri wakuje tukae on board tujue ya kwamba ni jinsi gani tunaweza saidiana. Tuliwapea license, wengine wao bado wanafanya hiyo kazi mbaya. Uwati wa huo kanio iria-ini riri ni ndo wikiritwo hinya ni mwikiririgiti wa Kameme Landing Beach Wesley Kimtai akiuga huho nene iria ikoretwo ikihuruta na iria-ini riri ni ugwati kuri tutaru turia tutakinyaniirie ikiro. Siku hizo unatengeneza mitungi ina ya maji ya lita 20 wanaunganisha kama nani, alafu ikifika siku wanaingia kwa maji kuvua samaki na hizo mitungi. Na hizo ni hatari sana kwa maisha, kwa sababu hizo ukiteresa tu kidogo anguke kwa maji, kama hujui kuogelea huwezi rudi kwa maji kwa boat, kwa sababu hiyo ni kitu kidogo. Na wanaingia ikiwa watu wanne na net kiwa ameweka hapo juu. Huko magishakanya na familia ya ari Amerika gukwira iria-ini riri ni moritie kugashiririo kwa ugitiri iria-ini ria Naivasha. Kiriforti ra Kameme TV kuma kaunti ya Naikuru, retwo ria kwa no wangobe wa maina.